Imorio, ni mimi mwenye naenda kwa hii gari yenye ni kama sijui imesha mafuta. Sema custom. Unaenda wapi? Nataka kwenda Kisumu. Kisumu. Kuna pesa ngapi? Niko na 50. Allah! Bro, ujui uchumi imepanda sana bana. Sasa hii hata hatuwezani. Ujasikia mafuta imepanda? Mafuta imepanda tena. Wewe kwani unaishi Kenya gani? Kenya kwanza. Imepanda wapi? Sasa hii mafuta ni expensive baa sana. Sasa unajua sisi watu wa jua kali, unajua sisi tuko na shida sana. Unataka tufanye aje? Hadi jua kali? Sifanye kazi usiku basi. Ndio hakuna jua. Umenitegea. Ndugu yangu hapa. Ndugu yangu chukua fanya kazi usiku hapa sisi hapa. Naongezee kwa 200. Hapana. Bro hapo utanipasia. Mafuta imepanda. Mafuta imepanda mbaya sana. Situteremke hivi basi kama imepanda. Wewe utateremka. Hapana. Kiongozi. Hapana. Kiongozi usiniache. Hakuna uongozi kwa mafuta bwana. Mkuu. Wewe kama uwezi ongeza, hiyo tutaongea baadaye. Lakini watu wenye wako na pesa wala hata kama. Teremka huko.